hii maneno ilikuwa imeletwa pale kotini. Ati wanaume waone na wanaume, ati wanawake waone na wake. Hiyo ni maneno yanawezekana? Hiyo ni ujinga na utoto na ni mambo ambayo hayawezekani. Sisi tunataka wanaume waoe wanawake na wanawake waolewe na wanaume. Sasa mwanaume akioa mwanaume mwingine watabiana nini? Iko kitu wanaweza ambiana? Sasa hao wasichana wetu wote warembo wataolewa na nani mkisema wanaume waoe wanaume? Hiyo ni maneno kama itawezekana mpeleke huko kwa wazungu. Mila na desturi ya Wakenya hapa ni mwanaume awe mwanamke. Na kama hataki aende akae peke yake. Siko namna hiyo? Eh, akae peke yake. Wewe ukisikia utaki kuoa mama mkae na yeye kaa peke yako ukiwa single. Wewe mama kama utaki kuolewa, wewe kaa peke yako. Hakuna mtu anakuuliza. Hao wazungu wasituletee hiyo maneno hapa.